Jambo mpenzi mtazamaji. Natumai umeamka vizuri Jumapili hii popote uliko, sauti hii unaipata kwa nguvu ya tano zaidi. Mimi ni Bwerwa, afya na shukrani Mwenyezi Mungu manake mimi ni mzima. Lakini taifa la Kenya sasa hivi linaomboleza sana kifo cha msanii mchekeshaji maarufu mwinchini. Na pia kipenzi cha wengi, jamaa aliyependwa na wengi, si watoto wadogo, si watu wazima. Namzungumzia nani? Charles Bukeko. Charles Bukeko almaarufu Papa Shirandula aliaga dunia hapo jana mwendo wa saa 2 katika hospitali ya Karen alipokimbizwa na kugunduliwa kwamba hakuwa na uwezo wa kupumua. Akakata kamba akiwa kwenye gari lake kulingana na ushahidi na usemi wa familia ambao tulipata jana kwenye dukuzi wetu wa hapa na pale. Mwenda zake ameacha watoto watatu na mjane mmoja. Mwili wake inaaminika kwamba utasafirishwa kutoka hapa Nairobi kuelekea kwake kule Busia. Hakika taifa limepoteza mtu wa nguvu sana, na Busia pia imepoteza msanii maarufu ambaye kwa kweli alikuwa akijivunia. Papa Shirandula mwenyewe namkumbuka sana, maana yake alikuwa mcheshi. Ukikutana naye tabasamu lake lilikuwa tu la kila wakati, lakini sasa hayupo nasi. Ndio siku zote mimi husema kwamba tenda wema nenda zako. Je, wewe unanitazama, ni kitu gani ambacho umekitenda ambacho watu watakukumbuka siku moja utakapokuwepo au utakuwepo hapa duniani? Papa ametenda yake mema, mambo yake sisi huwa tunayaona kila siku kwenye runinga, si kwenye vyombo vya habari kama vile runinga, radio na kadhalika. Kwa kweli papa umeondoka, sisi hapa tunahuzunika. Kwa kweli mti mkuu ukianguka, wana wa ndege wako mashakani. Pumzika pema Papa Shirandula. Ndugu, jamaa, marafiki, makiwa tu kutoka kwangu Mwalusa Meshak. Asalamu alaykum.